Mfumo uvilini ya mwezi 16 wa mwezi wa Oktoba mwa 2022 raisi wa idawla ya Komor Azali Asumani haulunga na mtumshe wa handa wa idawla ya Komor nena sirikali yahe wafanya ziara za huzuru nena husaidia wajao zihazi za utia urahafu harma wa muji waezi haivwekao lindelibaki ya lavili bandekao wandua kaa harma ifazi ya utia igiriaji uraisi wa idawla nyesa hujitua fidi ya wandua wafanya hazi mwondizini harma zimekua nizambali na mbali anyesa wajao na hutu tole wa matsaha harma umuji waezi ikao la meriza mbali na mbali lazima nizerenge fufu ili utashi ya urahafu uke harma mabavu ya mbali na mbali ili dawla ya Komori ike dawla antrahafu atawaji ni wajawu kumunwasiwani waji wajazuru nsili na urahafu hazikalte zonti sindiri wajawu na zijuhu dikao zitulu anziani na muhafidhu wa shisi wa shanzwani Alhaj Anisi Shamsidin haringe fufu wajawu umera wa umuji waezi wanazaru kibushuran hawanye saa mrenge fufu wa uraisi wa idawla harma zihazi za utili urahafu harma umuji waezi wa shisi wa shanzwani na wasi nadunge hutuba ya uraisi wa idawla al-imam Azali Uthman mandangilo kani Je suis monsieur le maire. Nous avons une initiative. Nous avons bien qu'il y a un gouvernement, un ami en personne, qui a souffert. Je suis un ami. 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 Je suis Changan di sao harmai problematika hezedeshi. Nungu ya hatuari mkuu hali salisi. Wakainu Yesu hage juhanga mia. Walaka wati nje nungu kirake huni. Ekaza nungu zingu tuheli. Na weka mdu haki wani mguja msabu. Eka mdu hende haha ya mrenda moroni. Eka usi hiwa usi banda hula mwari godo ufumbo. Nikuwa gile wenu ze kapitali ze chef lezo ndaru. Aonze mameru waloiho wa ishezo nambao. Kawati linde nafanya kazaru kwa konzi aninga to wadunga kambale na sana ngozi nji zirafilishao tena katri go hanga lare hundo ndo ngi sati vinu na bogo zaru ki ngamba chumarhaba nane wandu wa mtsamdu kamili nane nziwani ngabantu wa anis niwambie ukaya izo kweli klima je fanya utabuzi nji zaho nziwani haye klima ngela zimu ike de priorite ngo pande onga mumbo mungu kamwa benza Inshallah, je vais amener de Renga, je suis dans le sens de la campagne, Renga Bozaruki, Tikena, Tambatabu, Zazufanao, Nandi, Rekati, Kanjaja, d'amener le gouvernement Gahedenza, ministre de Saïdi, de Zaman, à l'environnement, Nanwan Rupia, Garifana, priorité, car je viens de la première dame aussi. La première dame, la première dame, je ne veux pas de Wanga, mon frère, je suis en train de faire la presse, je suis en train de faire Ruhamba za tukiri, shani do kiri mzambe Ike mfano harmu wandu Nanu wandu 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 saidiye Harimu jisaidia ranzinge hasaidiwa Eke wawo nwezo rufanyao Lejo wankuraji wandu saidiye Kariju wasulika mbabenze Merci beaucoup Ihula wiyayahi uraisi wa idawla harma upande wa mruni Kade sazi za utia urahafu za kofa nishiha Kayaka wajibne kate dewenda harma estadi ya misiri Kawa ndo kushirehi isikunku ya matwaifa ya usherehi shahula harma ulimengu Wakaringa fufu harma isherehi ni waka wengi kiasi ya utusha Walimaji wala harma isiwa jirani ngazija mwali Bali na harma isiwa shanzuani Na wengi wakasha hujutsa hazimi Hujutsa shia izahula za Zilimao na wakomori ususwan. Asindiria ja uraisi wa idawla huntia lpisi umiri ili wantu wangie haruma lima mana ushahula shisho kashisi ya mbali islazima nikema nsi maudi yatu itai kula kate utashi ya shahula le mwenze be islazima nikema mashababi wa insi yatu wajito efidia ili hulima ili maraya wapare shahula shenza suya shenza nguvu ikawo shitabulu ana maraya. Upande wengine wa jao asindiria jao ikawa waliu na zihazi za kufanya limaha mwa mababu ya mbali na mbali husu na ramazi nzirongulo serdeyo waslemewe bi wati lipiesu umiri hauzidi utabu shaula hauvumbo wa jao kawa katimziro wa wade wa coronavirusi ulimengu pia wakuhiriki kana tambu baisha wanduka kahisi haivu ikawa wanduka katabu za ula za mbali na mbali harma izi aruthu za Komor ihafla iniendele ya harma istadi ya misiri mtamlu Hadhiru mamrumshe wa handa wa idawla ya Komor, hadhiru mawapamba ishirikali ya uraisi wa idawla. Nena jumlifu wa maraya ya ukaudu wakaja ili ujuta zibidhuwa za mbali na mbali ili waende wandale malagun hao zaula zahala likao zitabula na walimaji wa masiwa ya Komor. Lirangu haruma ishisiwa shanzua ni mjumbe habaru wanyo Abdurrahman Yasef wa faida ya Al-Komoria.